William Ruto, akatapeli Aden Nduale, akatapeli Kithure Kindiki, akatapeli Kipchumba Murkomen, akatapeli Susan Kihika na wale wengine wote. Vilevile akashikana na adui wake mkubwa Raila Odinga, ambaye alitupeleka mpaka ICC. Naye Odinga akatapeli Musalia Mudavadi, akatapeli Weta. Hiyo ni azimio la matapeli ama si azimio la matapeli? Sina matapeli. Sina matapeli. I want to announce the azimio team. The contest has been drawn. We want to tell Raila Odinga, we are ready for a political contest. We are ready for you. Mungo tayari ama mungo tayari? Mungo tayari? Mungo tayari? Nikisema asa, mnasema seta. Asa? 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 Ya mwisho. Nataka vile vile nionge na wale wako na majukumu ya kulinda usalama katika nchi yetu. Mumetumia kiongozi kuleta hatikai kusukua kiongozi, lakini kuna hali ya ukosefu wa usalama hapa Baringo. Kuna ukosefu wa usalama kule Mbarako, kuna ukosefu wa usalama Samburu na Ikija na Beach Region. We want to ask the Ministry of Interior, the Ministry of Internal Security, to deploy the police in this area, to deploy the security forces in this area, to be able to restore peace. Na wawache kuchokoza viongozi. Polisi ni ya kulinda wananchi, sio ya kuchokoza wananchi, sio ya kuchokoza viongozi wao. Mwisho kabisa hapa, nimeona juzi hata wameshindwa na sisi zote, wamekuja kuchokoza huyo msichana Jematia. Na nataka niwaambie, hawajui wametengenezea Jematia njia ya kuwa mwende pia Baringo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Alafu nimeambiwa nisahihishe kitu hapa, najua muda umeenda. Kuna kitu nasahihisha. Ndugu yangu kiongozi wa wengi Aden Nduale, mimi nakubaliana na wewe ya kwamba hao watu kina Joho na wale wengine sio rika ya William Ruto. Nataka niongezee, sio rika ya Musalia Mudavadi. Nataka niongezee, sio rika ya Moses Masika Wetangula. Nataka niongezee, sio rika ya Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah alienda akasomea Alliance High School. Sasa nimeambiwa nitangaze hivi kwa niaba ya Team Kenya Kwanza, rika ya Joho ni Oscar Sudi.